Asante, nashukuru. Inasemekana kwamba kwa mwezi huu mbea umekuwa mgumu kidogo? Kweli. Of course, Waislamu ni wenzetu. Lazima tuheshimu zile taratibu zao kwa sababu mwisho wa siku Mungu ni wetu sote. Katika mwezi huu, katika vipindi ambavyo umevifanya kupitia NipeCode, kipi ambacho kimekupa sana challenge? Kwa huu mwezi kipindi kilichonipa challenge ni kipindi ambacho nilimhoji Sheikh Kishki kwa sababu ya taratibu za Kiislamu. Kulikuwa kuna mavazi kwamba ilikuwa unatakiwa uvae kwa style fulani hivi, na pia lazima kuna mikao unatakiwa ukae, uweze kukaa naye hivi na hivi kwa Sheikh. Kwa hiyo viko vitu ambavyo vimenichallenge sana kwenye interview ya Sheikh Kishki. Lakini mbali ya hapo kwenye umbea cha Sister Fay, yani singekuwa na moyo wa kibinadamu ningerusha ngumi wallahi kabisa. Na ile issue ya Sister Fay wengi walizani kama utane, na hebu tuambie lile duka ni kweli la Sister Fay ama ni mapicha tu tunayoona? Mimi nikiangalia kwa haraka ni kwamba sio lake, aliamua tu kunikasirikia, lakini kwa sio lake, sio vyake. Niseme ile saluni haikuwa na asilimia kama 90 hivi kwamba sio yake. Lakini pia kwa nafasi aliyopewa aitumie vizuri. Ni nafasi pia ambayo sio rahisi kupatikana. Kwa hiyo bado sio mtu ambaye hawezi kufanya kitu, ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu. Sema nafasi aliyoipata sichezee pia, na si vyema aongee uongo sana. Sasa pia nafasi kama zile alizopata yeye pia ni chache. Naam. Tunamisi sana Juma kwa mwezi huu. Kwa nini Juma anakuwa anamisi sana katika vipindi vya NipeCode? Mwezi mtukufu wa Ramadhani, usisengenye, usiseme mtu. I am Christian by the way. Sisengenye ila nasema. Kwa hiyo yako mengine ambayo unaweza ukayasema, kwa kweli kwa dini ya Kiislamu, haswa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtihani. Kwa hiyo hilo tu. Nani ambaye alitoa idea ya NipeCode mpaka kapata combination ya Juma na Maimartha kwamba kikaa hapa watafiti, na kipindi kikafiti kweli kwa 100%? Naweza nikasema wote. We are very talented. Juma ni mdogo wangu. Kwa hiyo tukikaa hakuna kinachokosekana kwa kweli, na kama ambavyo tulikaa hakuna kilichoharibika. Na vipi, haumisi kurudi katika TV? Yani kiachana na kule YouTube, yani urudi katika TV kama zamani ilivyokuwa? Sio ni wataniona kwenye TV, nipo kwenye TV. Lengo lilikuwa ni kuboresha na kuimarisha Maimartha TV yangu ya online. Hivyo hakukuwa na lengo jingine. Na naona mashabiki wa online TV wamepokea vizuri. Alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na ndicho ambacho kimenileta hapa leo nije nimshukuru Mungu. Naam. Na tukitoa NipeCode, kuna chochote ambacho kitapata kupitia Maimartha TV? Kitafuata. Yako mengi, matukio mengi kitaani, mengi. Nakumbuka kama kuna tukio moja nimelipata muda si mrefu la dada mmoja ambaye amefikwa na umauti baada ya kuaprochiwa na raia ambaye inasemekana ametoka Oman. Baada ya kumalizana naye shughuli, yule raia sijui alimuua kwa namna gani, akamtupa nje. Kwa hiyo moja kati ya walinzi wanipigia simu muda sio mrefu hapa, naenda kuishughulikia. Kwa hiyo yako mengi ambayo watazamaji watapata kupitia Maimartha online TV. Unalipi la kuwashauri wadogo zako kupitia mitandao ya kijamii ambao wanafanya umbea lakini kwa kuchafua watu? Maisha ni mafupi sana. TCRA hawajalala, wako macho. Kuna doria inafanywa na jeshi la polisi ambao hawalali. Kwa hiyo wakae mkao wa kukamatwa wale wenye matusi. Anytime kitanuka. Shukrani sana kwa time yako. You are welcome. Thank you.